Mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yetu. Ni siku nyingine leo tumekutana hapa. Taarifa na yokusomea kutoka katika kurasa za Mwananchi imeandika kwamba Rungwe mbioni kupata umeme wa joto ardhi megawati 70 kuzalishwa. Imeandika hapa kwamba kampuni ya uendelezaji joto ardhi nchini TGDC inakusudia kuanza uzalishaji wa umeme megawati tano kama sehemu ya kukabiliana na changamoto ya upungufu wa nishati hiyo. Endelea kusema kwamba uzalishaji huo unaotokana na joto ardhi unakusudiwa kuanza mwakani katika ziwa Ngozi lililopo wilayani hapa. Naendelea kusema kwamba akizungumza na Mwananchi Digital, meneja mkuu wa TGDC Matthew Mwangomba amesema tafiti za awali zinazoonyesha kuwa ziwa hilo lina uwezo wa kuzalisha megawati 70 na hadi mwaka 2024 tayari uzalishaji utakuwa umeanza. Soma zaidi katika tovuti ya Mwananchi, unaweza ukatembelea kurasa ya Mwananchi ukapata taarifa kamili. Asante sana. Jina langu ni Matias Peter. Usisahau kusubscribe.